Hi guys. Hi guys. Hello. We're just from our work. We're heading home. Work or walk? Walk. And I'd like to introduce my brother here. Unaitwa Koloho ama Cohen? Koloho. Ebu tuambie tunaenda kucheza nini? Tunaenda kucheza poker. Tutawaetengenezea video. Pare kuna tuko kwenye YouTube. Tunajita nini? The Chalukis. Yeah, you usisahau kufinya kale ka kegere pale, ka subscribe. Make sure subscribe. Yeah, subscribe. That is how I start my day. Mbona mbona niangalia yako tu sawa? Kumbali, hajaweka naye. Nimeweka hii, hii si ndio inafanya kama unataka tuwe. Ndio mimi nilikuwa na mbili, so nimeweka hii nimebadilisha game. So saini hat. Sasa tusina hat. Sina anafanya hivi. Ampige kwanza faini yake na achukue hizo kazi zake. Na sijui za tumpe nne. Mbili tu. Asa wewe piku mbili ama ukatae na hiyo. Lakini hapana. Ya kutu sawa. Uko sawa. Uko sawa. Sasa hii ndio ya mwisho, si ndio? Niko kadi yule. Au uko kadi. Niko kadi. Niko kadi pamoja. Niko kadi. Alafu wewe piku mbili. Piku mbili. Ama nikatae na ama nikatae na. Eh. So naweza enda any other number. As long as kuna sign same. Niko kadi. Ani mimi ndio simalizi. Eh. Wewe cheza, unaniangalia hii. Kipa. Nirudi kwa kifani hivi tutakuwa. Abala. Wewe unachocho hapa. Sasa ni wewe Edgar. Na una chocho kutupa tu na hata uangalika ina barabara. Angalia sikuambiwa na. Maliza kama unamaliza. So lazima ikuwe stay. Maliza game yako. Mimi niko kadi so na sina nyingine ya kujibu. Si umalize game. Si uba finishi. Kwambie game inachapa. Ningemwacha apige.